Baada ya kupoteza nafasi ya kufuzu awamu ya makundi ya mashindano ya kombe la mashirikisho barani Afrika, Bandari ambao wanashikilia nafasi ya saba katika ligi kuu nchini wakiwa na alama 11 baada ya mechi 6 watakuwa ugani Moi, kaunti ya Kisumu, kucheza dhidi ya Western Stima ambao wanashikilia nafasi ya 10 wakiwa na alama 10. Sisi ni force katika Kenyan football kwa sababu as a coach siku zote najaribu kuangalia nimetoka vipi, na leo tumetoka tukionyesha kwamba tuna uwezo na tulikuwa na uwezo wa kuenda. Western Stima pamoja na Gor Mahia ndizo timu za pekee ambazo hazijapoteza mechi yote ligi kuu nchini msimu huu, na mara ya mwisho timu hizi mbili zilipokutana kwenye uga huu, Bandari waliwashinda Western Stima magoli 2-1. Nao mabingwa tetezi Gor Mahia watawakaribisha Mathare United ugani Kenyatta, kaunti ya Machakos, katika mechi nyingine itakayochezwa siku ya Jumatano. Serikali ambao waliondolewa kwenye kipute cha kombe la mashirikisho barani Afrika baada ya kupokezwa kichapo cha magoli 3-2 mikononi mwa Motema Pembe wataazimia kuchukua uongozi wa KPL iwapo watasajili ushindi. Kufikia sasa Gor Mahia wanashikilia nafasi ya pili katika jedwali la KPL wakiwa na alama 15, alama 1 nyuma viongozi Tusker, ila wamecheza mechi 5 tu, nao Tusker wamepiga mechi 8. Mechi zote mbili zitachezwa kuanzia majira ya saa 9 alasiri. Nikiripotia TV 47 michezo, ni Bosco Ambunda.